Kwenye somo la resistor tushamaliza, na sasa naendelea vitu ambavyo ni additional, yani vitu vya ziada ambavyo unatakiwa mtu kuvijua. Na leo nimekuja na kitu kimoja hapo ambacho ni cha ziada. Leo nilichokuja nacho leo ni kitu kimoja hapo ambacho kinaitwa fusable resistor. Fusable resistor ni resistor ambayo ni fuse. Nda kuonesha mfano. Mfano umeona hii hapa. Umeona hii hapa. Umeona hii hapa. Ni umeona kuna hii hapa. Na hii huku mbele huku. Na kama tunavyofahamu fuse kwenye continuity jinsi navyo pima. Unaweka kwenye continuity hapa na fuse uoga kupima kwenye continuity yenyewe inapiga tu kelele na inatuandikia 00 hapa. Muona hapo. Nadhani naona kama hivyo. Na fusible resistor kwenye upande wa color, kwenye upande wa color code utaona vitu kama vifuatavyo ili uweze kugundua kama hiyo ni fusible resistor. Cha kwanza kabisa utaona rangi mbili za gold. Utaona gold zimeongozana mara mbili. Jagi hiyo ni fusible resistor. Au utaona silver zimeongezana mara mbili, hiyo ni fusible resistor. Ama utaona rangi ya silver na gold ziko hapo zimeongozana, hiyo ni fusible resistor. Silver na gold basi hiyo ni fusible resistor. Lakini nyingine utaona ni black utaona rangi mbili za black, labda imeanza na red afa napatia black ama rangi nyeusi, hiyo ni fusible resistor. Lakini chengine, fusible resistor, utaona rangi kama hizo hapo, rangi za mihogo. Ungewa simaga mihogo, kama hivyo unavyoona kwenye picha hapo. Kwa hizo zote ni fusible resistor. Lakini pia kuna baadhi ya vitu, nimeona kwenye sehemu ya fuse, wanaweka hizo resistor ambazo ni fusible.